poa poa. Uko poa? Uko poa sana. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Sasa si mimi nadhani pale ulikuwa unachapa moves kidogo, so ungekuja hapa yani uko na niko nayo. Uko nayo? Niko nayo. Oh, ni yako inakuanga. Yani wewe sawa sawa. So kindly introduce yourself. Tuambie wewe ni nani, umetoka mtaa gani? Mimi ni Collo na nimetoka Thika. Yeah. Thika Thika. Thika Thika. Representing. Anyway, so you are a dancer, I'm right? A dancer. Umekuwa ukidance for how long? Sema sai professionally 3 years. Yeah. Professionally. Professionally. So before that, nini likupeleka kwa kudance? Unajua? Dance si ya kila mtu. Okay. For example, nikiwa high school, kulikuwa na wale watu wanaweza dance. And if you can't dance, my friend, usijaribu juu utachekelewa mpaka ujichukie. Yako ilianza wapi? I think dance ni passion, eh? Mm-hmm. And iko time nilikuwa nafika na madance wa kidance and I'm like, I dare kufika ile place. Yeah. And they could dance kwa sana. Mhm. Keep moving and nikaamua tu ku dance. Mm-hmm. And I started my journey. Mm-hmm. I decided iko hapa. Mm-hmm. Yeah. So tukisema kuna professional dancers. Mm. Professional dancers, kazi yao ni gani? Professional dancers. Ama wewe ukisema leo by the way naenda job. Yeah. Unaenda kazi gani? Kazi inakaaje? Professional. Mm-hmm. Professional same as a judge dance. Mhm. When the dance instructor. Mhm. Mhm. Any other? Choreographer. Choreographer. Pia si pia wenye u dance kwa ngoma. Mangoma professional pia. Pia wao ni professionals, professional, right? Yeah. Si. Na wale wa tunawajua. Siku hizi nasikianga kuna professional inaitwa twerkers. Hao ni dancers. Pia ni dancers. Hao ni dancers. Hey. So when I talk, you have to talk like dance. Then I take a lot. So mtu akidance, for example, umesema umekuwa ukifanya dance professionally for 3 years. Na I'm sure umefanya kwa ngoma kadhaa zenye, si tunajua, ama ngoma zenye, public inajua, right? Mm. Mi nikisema, mi nataka kufanya dance professionally. Other than the fact that I need to dance, nini ingine unafaa kuwa unajua? Dance. Sema, dance lazima kwanza uko committed sana. Yeah. Committed kwa unataka kufanya na pia unaweka average yako. Uh-huh. Unasema hii ikiisha atakuwa ni mwaka nime mche. Uh-huh. Na huyu na huyu. Uh-huh. Atakuwa nimechapa videos kadhaa. Yeah. Za kuni advertise hapo. Uh-huh. Nje. Uh-huh. Na pia na still kwa ni mwaka na ma DJ umeenda kwa studio gani. Uh-huh. Na pia una hii studio unataka kuenda. Uh-huh. So ukienda studio ndio unapata na msanii. Unapata na msanii huko. Ah, interesting. So ukikuwa dancer professionally, mtu to assume watu wana okay, watu wana website. Nikitaka kukua dancer, nina expect like salary yangu inafai kuaje nikienda, for example, mimi ni choreographer. Maybe range ya pesa yenye ninaweza expect per month ndio tena mtu asiji sell short na usiende overboard. Tuambie tu ka figure. Uh-huh. Tuseme kani wedding hivi. Mhm. Tuseme utalipo 25 per dancer. Mhm. Tuseme kama ni video shoot. Mm-hmm. Tuongelea about 3K hapo. Mm-hmm. And kama ni hype man session, pia unapiga 2K hivi. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Hey, my youth man. Munasikia kuna pesa huko nje, nyinyi ndo mtakuwa. Hiyo na hiyo ni hata sio many hours. Si many hours, ni kidogo tu. Hata unaweza fanya several gigs in a day. In a day. Si ndio? So advantages na disadvantages za kuwa kama dancer ni gani? Advantages ni tunajua ina create employment kwa wa youths. Kwa hivyo ina kufanya wando. Mm-hmm. Hiyo ni advantage ya kwanza. Mm-hmm. Ya pili ina kuselapa inje. Yeah. Na pia unakuwa role model wase. Mm-hmm. Na pia disadvantage ni iko na wasanii walipi. Mm-hmm. Wanakuita kwa video. Mm-hmm. Then deka kidogo kidogo amekubeba lunch asha kutoka. Mm, na kupatia exposure. Hadi Ferrari yaona ya kwenda nyumbani. Sina bidu mpigia madhema nzee. Uh-huh. Sambaza kwa mpesa tuma kitu. Aki. Hiyo si poa. Wewe imekuhapenia hivyo. Umeenda ukapewa kazi na mtu bata na kutoka tena. Anaitoka mzee. Uh-huh. Then, so achikutoka unajua na bidu pigia simu nyumbani utumie duka mpesa. Yeah. Ndio rudi. Uh-huh. Then ukipatana hapo nje na kufanya taa kujui. Uh-huh. Ndio kwa video yake. Yeah. Uh-huh. So unaweza advice a young person mwenye anaona na ako passionate about dance. Mm. Just in case ndio ameanza na anataka kufanya professionally. Mm. In case kitu kama hiyo wewe vile ilikuhapenia hivyo, ni lessons gani ulilearn? Next time ukienda kwa shoot, this and this sitafanya, this and this nitafanya. Ndio uavoid hiyo mtu amekuita shoot but anakutoka bila kukulipa. The best thing nimeamua ni kuna contract. Mm-hmm. Kuna dai piga contract na mimi ndio tutasign. Mm-hmm. Then kani wewe ndio tunasign. Mm-hmm. Ndio the time unataka kunitoka. Mm-hmm. Mimi nitakupata tu. Ukitaka video yako kwa atakani pia tuna sign contract. Uh-huh.
kwa siku ngapi, how many hours, then ndio usinitoke mimi. Na napio nipe half of the price. Oh, deposit like a down payment. Yeah. Before ninge kuvik tunafanya, then after hapo nipe do. Ndio mtu sasa hapo msikue na hizo stories za o alinitoka. Dance ni kitu versatile, na unajua dance ni kama kuworkout. Mtu anaweza dance for how long? Is this something that unaweza fanya hata past retirement? Dance, simu ndo za work. Simu ndo juu some judge, some people, madansi wamezeka, then wanakuwa judges. Wanafanya madansi wengine, wasipote. Kwa hivyo ipi ileza saidia sana. Tuseme sayo ni kiritaa nifike 40s ama 50s. Tuseme leza kuwa judge o dance. Yeah. Pia ni instructor si. So ni kitu ineza kusustain hata after retirement in terms of finances. Interesting. So watu wache kulalia masikia huko nje. There are so many talents, there are so many things you can do zenye una earn money from. Okay, so mimi nataka to dance kidogo, but before we even get to the dancing bit, tutakuwa tunafunza moves, ndio tutafunza moves kambili. Lazima. Hata dance yeye. Hadi mse. Tusizoe kukuona huko nyuma. Mimi nataka kukaa nyuma ya hilo. My baby is hapa. Leo tuna break rules. Anyway, so tuambie ni ngoma gani umefanya ama ni videos gani umeappear professionally as a dancer? Professional. Yeah. Nimeappear kama ngoma kata. Na zosa ni wengi wabiki, ataka wengine walipi. Mutaka kutoboa? Anika! Tu aniki. Lakini sahi tunawak na DTI, Dance to Inspire, yon yon crew. For sahi, yon tunawak nayo. Tumepea kuma video kata, pia kota kutuhola, tupate pale YouTube, pia IG. DTI crew. DTI. Na mtu akitaka kuwa join, anaweza wa join kama dancer. Kutak to join. Pada tika. Gani? Tuko na dance classes. Pada tika. Pada polisak. Ndiyo tufanya zoezi. Kumbu kuna dai to join. Kwanza kuja ufanya prako. Uivishe. Ndo to join ya aje. Bas dance classes wakamu. Lazima. Watu wa move mwili kidogo. Magoti isikuwa inafanya kakaa. Ukijaribu tu hata kufanya kitu kidogo. Anyway, asante sana kwa kucome through. Sijui kama kuna kitu kingine ulitaka kusema yenye haujasema. Hata unaweza advise young people out there wenye wamekaa tu wakizani, wamelalia tu talents zao out there. Na kuna pesa huku nje. Si lazima tushinde tukifanya fanya vitu zenye hazifai. Mimi naweza ambia mayuni siku nje manze kuna do. Itategemea venye utatoa hizo do kwa mfuko za wazee. Utoe do na siri. Sawa, kwa hivyo kani dance, chapa dance, and usitiche kubo ufala kaa dansa. Nisachi kumbi utoke kwa video, then atoi kitu. Ai, we lala, chana, chapa tuzo wezi. Nata kupiga posi wangu. Know your worth. Know your worth. Nisachi kupe punch na chapa video. Ayewezi. Ai, sinipigie simu. Anyway, asante sana kwa kucome through. Tuna appreciate time yako. Na wish you all the best in your dance. So tunataka kufunzwa one two moves, na tafadhali watu msicheke. Some of us hatujui hizi vitu, tunajaribu tu. Sawa sawa.